alipokamatwa kwa madai ya uchochezi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, alikumbana na hali ya wasiwasi na hofu isiyo ya kawaida. Alieleza jinsi polisi walivyomzungusha kutoka mtaa mmoja hadi mwingine, kila hatua ikiwa ni changamoto kwa ujasiri wake. Alijikuta akijiuliza mara kwa mara ni wapi anapelekwa, akihisi ukosefu wa uhuru na tahadhari ya kila kona aliyopita. Hali hiyo ilimfanya jisikie dhaifu, akishikilia matumaini kwamba kila kitu kingeisha salama. Baada ya safari hiyo ya kusababisha hofu, polisi walifika nyumbani kwake kufanya upekuzi. Lissu alieleza kuwa hatua hizo ziligusa hisia zake kwa namna isiyo ya kawaida. Na mimi nikawaambia, jamani, kama kosa ni hili mnalolisema la uchochezi, nililisemea kwenye makao makuu ya chama. Maneno yangu yote yako kwenye mtandao, sawa sawa. Mnaenda kusearch nyumbani kwangu, kuna nini cha kuthibitisha tofauti na niliyoyasema? Sisi tunajua. Ambia haya, ukiwa mfungwa huwezi ukajadiliana. Tukapanda gari, nikapelekwa njia ya kule kwenda Kilwa Road, ni wapi? Nikapelekwa njia ya Kurasini, mara nikapelekwa njia ya Tazara, mara nikarudishwa mjini. Kufika Kisutu, njia ya kwenda Tegeta inajulikana. Badala ya kupitiliza kuja kuelekea Tegeta, nikaingizwa Maktaba Street. Tukaingia karibu na makao makuu ya polisi, nikafika labda napelekwa kwa IGP. Tukapita, tukaenda njia ya Ikulu. Nikafikiria kuna mtu alishaye kusema kule karibu na Ikulu huwa kuna nyumba ya kutesea watu. Sasa Mungu wangu, naenda kumalizwa huko. Mara nikaingizwa, kuna nyumba mahali pale karibu na Ocean Road, ndani hospitali ya Kazi. Ndio nikaambiwa, mheshimiwa, tunahitaji mkojo wako tuapime. Nikawaambia, nyie maaskari, mimi nimeshtakiwa kwa uchochezi. Kupima mkojo na unathibitishaje uchochezi kwa kupima mkojo? Wakasema sisi tunajua, sisi kuna vitu tunavitafuta. Nikaambia kuna vitu mnavitafuta, mkanishtaki na hivyo vitu kwanza. Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.